Yakuja. Ati karibu karibu sana Aki. Karibu Aye. sana. Tuachane na mama. Mama anajua kupiga story kweli kweli. Kwa hivi sasa tupate video ya Waini Winfred, tusikie alikuwa na yapi ya kusema ile siku alikuja ndani ya studio Citizen. Kama mama yule, matarajio yake inakuanga akishapata mtoto, furaha inakuwa mingi. Kabisa. Watu wakwa wanamfurahia sana. Hata mume wake anamfurahia yule mtoto. Na vile nilitolewa kwa theatre nikapelekwa kwa ward. Kwangu niliona kitu tofauti na ile ya kwanza. Ile ya kwanza. Manake vile tu niliingia tu kwa kitanda, nilianza kusweat. Sweat ambayo si ya kawaida. Lakini nikiambia wale manasi wananiambia ni kawaida, haina shida, jaribu unyonyeshe mtoto. Na niliweza kujaribu kunyonyesha mtoto lakini ikawa inashindikana. Baada ya lisali kama mbili tatu hivi, ile katheta ya kutoa mkojo ikawa itoi mkojo kabisa. Kuita madaktari enyewe walijaribu kuangalia shida iko wapi, ni katheta ikukua imewekwa vizuri. Kwa yule ambaye afahamu katheta ni nini? Kwa yule mwenye afahamu katheta ni nini, ni ile mfuko ambayo inawekwa mgonjwa wa huko theater ili mkojo itoke wakati procedure inaendelea. Naam, ni Waini ndani ya studio mtazamaji. Tulikuwa naye hapa na mimi usiamini alikuwa anapitia masaibu chungu nzima. Kwa haraka haraka tu mtazamaji apate recap ya kile ambacho ulikuwa ukipitia. Acha tuseme hiyo story yangu ilikuwa ngumu ya kufadhaisha moyo sana. Maana niliweza kupata kubarikiwa na mtoto. Lakini yule mtoto kwangu nilikuwa nakaa naona ni kama badala ya alete furaha kwa familia yangu alileta yaani kilio, kwa maana vile ule mtoto aliingia kwa nyumba yangu sijawahi kumfurahia maana sikumlea. So kama mama nilikuwa najiuliza aje mimi sikungeamini kwa maisha yangu ningelelewa mtoto nikiwa si yuko. Juu vile nilijifungua huyo mtoto niliweza kutransferiwa nikapelekwa Kenyatta. So vile tulifika Kenyatta nikidhania eti ni story inaisha tu saa hiyo hiyo, ati nilikuwa naona mgonjwa ametolewa hospitali nyingine ameleta Kenyatta, nilikuwa najua Kenyatta is the final. So day one nilikuwa na expect nitakojoa kama vile nilikuwa nimeahidiwa kule. Ati once you reach Kenyatta your issue will be sorted easily. So nikaona siku ya kwanza sijakojoa, siku ya pili sijakojoa, mwezi wa kwanza bado sijakojoa, tukielekea wa pili Kenyatta nikakaa miezi sita. Yule mtoto ashaenda nyumbani na babake. Sasa unajua sasa nimeingia kwa maisha ya dialysis sasa. Ilikuwa yani ya kushtua ati nimetobolewa hapa, nimewekwa catheter ati naambiwa sasa your kidneys are failed stage 4. We. Lulu kama we binadamu na kwanza nilikuwa kwanza nashikwa na kiwazimu kingine, naambia madaktari kama mniruhusu leo niende nyumbani nione mtoto. Mimi sikai huku, nishajaribu kuvuka ward 1D wenye wanajua Kenyatta, nishajaribu kuvuka hapo. Nikaona we kutoka hapo kwenda chini ni mbali naweza vunjika. Nikasema hakuna haja ya kuvuka. Nikatulia na nikazidi mi kutoka nikuwe msichana nimekuwa muombezi. Nilikuwa naambia Mungu ni sawa mawimbi itakuja kwa maisha ya binadamu. Lakini ni only God has a final say. Nimeishi kukua optimistic one day God will open doors. Na tukasonga hivi na maisha nikifanya dialysis nikiwa bado sipati mkojo hadi last year vile nilikuja huko. Sasa zile ile siku yenye nilikuja huku naweza sema it was a new down to my side. Kwa sababu ni jambo sijawahi hata kuliota hata siku moja ati mimi mwenyewe niwaze mambo ya transplant. Jambo ambalo nilikuwa naliona ni kama vile unasikianga we hilo jambo unalisikia tu kwa view sasa. Lakini aliwezi likafanyika kwangu. Manake nilikuwa naona kwetu tumeuza chochote kile mama alikuwa nacho. Naangalia huu upande mwingine mimi hata nikijaribu kuomba hata kibarua nani atakupea. Nilikuwa nimekonda ukifika 38 kgs nani hata atakupea kibarua Lulu. Kila mtu yu kuogopa, unaona. Lakini ni mimi nimeishi maisha ile ya kuamini Mungu na kujua haje. Ati
hata kama Mungu atachelewa, iko siku your God will come. Kabisa. Na ile siku yenye atakuja, watu watanyamazishwa. Mimi nashukuru sana manake sasa hivi tunaongea. Hata sijui niseme aje. Sili tena. Sili tena. Hata nikitoka kwa nyumba sasa hivi mtoto wangu ameniuliza, "Mam, tena unaenda kwa Lulu? Uende ulie tena. Mam, usiende kulia huko." So huyo mtoto nimeshangaa mbona ameniambia hivyo. Manake ile siku aliona vile nililia, akujua ni yeye alinifanya. Okay, nasemanga ni yeye alinifanya niingie hapo, lakini juu sikutumwa nikamtafute, ni ajali tu, unaona. Na hakuna ani kipindi cha maisha ya binadamu unapitia magumu Mungu hayajui. And God anakuanga always with good plans. He says that Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, to give you hope and prosperity." I thank God amenipea prosperity. Kabisa. The prosperity I'm proud of. Saizi, for the 5 years and a half, nimekuwa siwezi kupata mkojo. Lulu unaniambia aje nisiambie wa Kenya, there is living God in heaven, na nakojoa, na kula kila kitu. Uso wangu umebandilika, ile weusi weusi imeondoka. Nime gain ka weight. Kabisa, hata welekezi wasima, na kama inona naona. Si unaona? Lazima nishudie yale wa Kenya wamenifanya yani. Na hili silazimishwi na mtu. Maana wacha nikuambie Lulu kitu moja. Na nikisema hivi, nalisema kutoka moyoni mwangu. Biblia inasema, amelaaniwa amtegemeaye binadamu. Lulu wacha nikuambie, unaweza ukatengwa. I'm telling you for free. Na ifikia wakati, hata hiyo phone book yako ukienda through, upate it's just for decoration. Kabisa. Upate it's just for decoration. There is no one unaweza muinulia hivi simu akusaidie. Lakini, genuinely speaking, date 10, last year November, it marked a new beginning to win Wayne's life. Believe it. Juu mimi mwenyewe nilifika kwa nyumba. Bado sikuwahi kukupigia story hiyo Lulu. Nilikuwa nimeomba 500 shillings na nilitumiwa by your friend. Your friend. Nani? Wewe ni your friend. Na nilipofika town, nikaona Uber inaitisha 700 and I have 500. Oye. What could I do? Nilitafuta mtu anduthi. Na hiyo situation nilikuwa nayo. Nikamwambia unajua Royal Media? Basi si unipeleke huko. The guy was like, unajua nani huko? Oye. So unajua ile intimidation za binadamu tu kimadharau madharau. But the guy haku resist, akanileta. Kunieka kwa gate. Nikabaki sasa na jua linipisha saa 3, nimebaki na saa 2. So nikiwa hapa hata ukinipigisha interview, I was like, "Wa Lulu, ukajua ile do niko nayo na kurudi na hata sijui nitarudi aje." Ile fikira za mama. Nasema niko na roabe kwa hapa kwa mfuko, na kutoka hapa kwenda kwetu Thika Road inakuwa 100 hiyo gidha. So I'm like, na watoto wako shule, obviously. Na mimi nakuuliza maswali mengi. Niliona Lulu, I wish my dear ungejua ile situation yenye niko. But nilijipea courage and what I talked was out of my mind, out of my heart. Na wacha nikwambie, pale nje kuna watu wazuri, I'm telling you, si kila mtu mbaya. Juu mimi Kenyans walini surprise. I was surprised by people. Na kutoka hiyo siku ndio niliweza kujua kulia utalia usiku kucha, unaweza ukalia miaka 10, lakini ile siku Mungu atasema this is your day, your story will change completely. Simu iliwaka for almost 2 days, haisimami mpaka mimi mwenyewe that day. Nakumbuka nilipigia mam, nikamwambia mam, vile utafanya, ninaona hii mambo ikivana hii ya transplant sasa. What? My mom hakukuwa naamini. Namwambia imefika time. Ananiuliza, unaweza kuwa kweli umetoa? Amini nimetoa pesa wapi? The following day, siku ngoja anything. Mara hiyo mam teketeke nitakamtumia fare. Nilianza tests za transplant. The next day. The 3 days after nimetoka hapa. I thank God. Kenyatta, wacha nikuambie, Kenyatta, they're amazing. Renal team, I salute them. Ningeenda pale, yani, utritiwe ni kama hata uyuko hospitali.
Hata wao wenyewe wanajua. Mimi napenda Rino team ya Kenyatta generally, those guys they are amazing, they have genuine arts. Wanajua kwa sasa wanatizama. Unajua Kenyatta ni citizen tupu. Kenyatta nawapenda sana. Yani unapata daktari kwanza the surgeon team. Amazing. I love them. Ebu so wambie, much. Ongea na wao huko. Hata sijui ni wambie aje. Wambie pia wajisikie. Wajua siku zote huwa tunasema taarifa mbaya mbaya, lakini tuwape maua yao wakati wanastahili. Mimi nataka kuwafulia kofia Renal team KNH. Ile smile yenye niko nayo ni juu yenu. Hakuna hata kutoka 2019 mmenishikilia, nikikuja pale na stroke. Kwanza wakati wa stroke, kila mtu alitaka ajue Winnie ni nini imemfanyikia. Mbona Winnie amekatanisha ulimi? Everybody was like, hii stroke imepiga piga Winnie aje. Na kutoka hiyo time wamenishikilia. Mimi hata nikienda clinic saa hii, kuna mwenye anataka niwomie food. Kuna ule mtu anataka ajue kama niko sawa. Kuna ule daktari ako assigned kujua tesi za Winnie ziko aje. Sitawataja kwa majina. Generally, Renal team, I salute you guys. Mungu akibariki wengine, asipite yeyote wenyu. Mbarikiwe, mzidishiwe miaka. Kabisa. Nadhani wamesikia hiyo. Wamesikia and I love them so much. Okay. Yeah. Na ulivyopata pesa, ukarudi Kenyatta ukambia sasa nimepata pesa. Nimepata pesa. Hali ilikuwaje? Kwanza hata ile kitu ya kushangaza, mimi nilienda huko nikiwa na ready results. Niko ready for transplant. Ile siku sasa nilifika pale, nayo strike ikaingia. Ningekuwa nishamalizana na hii story as early as Feb. Strike ikaingia. Nikawa ni ile tungoje wa daktari warudi, tungoje. Sikuwa ivunjika moyo. Bado naambia Mungu, hata kama njia ni refu, hiyo hiyo tu ndo nitafuata. Junajua, pali kuna Mungu, huwezi lia. Na those who trust the Lord, they are like Mount Zion. They cannot be shaken. Mimi sikukuwa atina ile wasiwasi eti kutaenda aje. No. And I could tell my mom, tuzidi kuomba, najua njia itapatikana. Lulu, wacha ni kuambia ile siku yenye niliambiwa your transplant is scheduled next week. Niliomba like hakuna tomorrow. Na ikafanywa Kenyatta? Ikafanywa Kenyatta. Nilienda dialysis, juu sikukuwa na dialysis Kenyatta. Nilienda dialysis that morning. Then nilikuwa na list ya zile vitu zinahitajika Kenyatta. So mimi na nguvu zangu after dialysis nikapita Kamkunji, nikanunua vitu zangu na mzee wangu. Ndio sisi hao tukaenda tukaadmitiwa. Wacha ni kuambia Lulu, ule Mungu wako mbinguni, wakati mwingine tunamuandamine, but you cannot limit God. Ati umwambie, I know you can do up to this level. No. Me, my God, anaweza fanya chochote kile. There is no here as had it. There is no mind ashaifikiria kitu kama hiyo. Our God can do extra amazing. Ndio pale unaambiwa Mungu hawezi kupatia mtihani ambao wewe huwezi kubeba. Huwezi kubeba. Mimi nimeona yeye mwenyewe ameibeba kabisa. Mungu ameibeba kabisa. Na unajua hii yote ni courtesy of Lulu Hassan and Royal Media. Yes. Yeah. Juu vile huyu mama amesema, kama tu personally singe kujua, Wakenya wangejua. Na unajua pale nje kuna vitu zingine counterfeit. Lakini watu wanaamini story yako sana. Sana. Nasikia nilikuona kwa Lulu Hassan na ndio tu ile heshima tunaheshimu Lulu Hassan. Nimeona nikutumie hili likusaidie. Lakini Wakenya ni wazuri. Wakenya ni wazuri. Jambo ambalo wanasema, no, tunatukana nanga sana kwa mitandao. Watu wanasema Wakenya ni watu wakali. Lakini mwisho wa kwisha, amini usiamini mtazamaji, wale wageni ambao huwa wanatoka hapa, kila mmoja anatoka akiwa amesmile. Ndio hiyo sasa. Wana danganya. Hauwezi danganya. Ningependa kuambia nini Wakenya? Kabla tuende kwa story ya Ambani. Sasa, chenye nataka kuambia wa Kenya, yeyote yule alitoa hela yake. Hata wengine walikuwa wana sacrifice muda wao, wanakuja kulia na mimi kwa kwetu, kwa nyumba. Kutoka kwa simu tu? Yes. Wengine hata siwajui. Unaona mtu amekuja, nimeona Winnie nikuletea chakula cha watoto. Wabarikiwe sana. Yeyote yule alitoa mchango wake, akanichangia. Si mimi mlikuwa mnanipea. Mlikuwa mnapea aliye juu binguni. Na siku ya kuriwadiwa inakuja. Our God rewards his people according to your deeds. Ukitenda matendo mazuri, Jehovah anakulipa matendo mazuri. Wabarikiwe wote kabisa. Na Mungu afill their pockets. Kabisa. Siku yao ya kuhitaji, Mungu awape wafadhili.
wabarikiwe kabisa. Mm. Tunasema yes. You're a living testimony. I'm a living testimony. Right now, I'm okay. I'm 1 month old post-transplant. Nafurahia sana na Mungu awabariki. Aya, tutaendelea wajua tumalizi hapo. Lazima tupige story. Yeah. Kabla tuwe na mzee wa data ndani ya studio na pia vile vile Ambani ndani ya studio. Lakini kwa hivi sasa mtazamaji naarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni na baada